umubaro w'abari abasiriya magma bwo kubwatikana n'imbere nyinge yegendete gukina goita abantu niko bono kinene weka kimibere na 10 na kyanda maga y'abantu bandi kyanda kwene kyo gusiriya magma bo kubwatikana roboti ku rwase wizara y'uburindi bwo imeci ya mateko etanya kiribwe emeronge nene yemo niko cyanya ariko pa kigo siriya obomenyo kubwatikana n'imbere iyo yagendere gwaka abantu gwetane kiribwe kimibere na 23 wekira bono y'abantu bari bameta cinseme cyo kireno wakwa baburi kwa ni kiabu nangu etanga wali kuruwa soko nyora ogu wako kungabu nuko. Mina ito palo kathara mungi. Wanaishi pale kwa mchaina pale. Ni maji kuja kiusa tisa usiku. Nimetoka huko kwa milima. Sasa ikakuja hii kwanza kwangu kapagia wao watu, lakini mimi hakuna mtu ambaye wangu alikufa. Ni nyumba tu ilipagiwa yote, proti yangu yote kaenda, lakini hakwangu hakuna mtu ambaye alikufa. Sasa ni hasara tu. Unaweza kuelezea nini ilifanya hiyo maji kakwama? Au hiyo maji vile ilikwama ni pale kunakuwa na daraja. Sasa yule daraja nakuwa ikangua miti huko. Sasa hiyo ikakuja ikafunga daraja. Sasa ikabidi hapo ndio maji ikaanza kufanya nini? Maji ndio kaanza kujiunga. Sasa ikakuwa ni ndemu kubwa sana kama bahari. Sasa ikatafuta pahali ya kupitia. Sasa nilipapitia huko ikakuta kama imeteremka. Sasa ikapemba kwa zote. Kulia na namna hiyo.